Wewe RiggyG, unaonaje hii maneno ya finance bill? Hii finance bill itapita? Aki hii finance bill ikipita, naona Kenya tutagawa mara mbili. Kenya itagawa mara mbili, kukue marais wawili. Si ndio, lazima tugawe Kenya, alafu hiyo saidi yenu ndio mtakuwa na hiyo finance bill yenu. Na watu naye wanapenda uongo. Na ndio mimi nasemanga ukweli, tunakosana na watu wengi. Lakini finally, wanakujaga kusema mimi niko right. Kwa hii naye hakuna uongo, mkipitisha hiyo finance bill, tutagawa Kenya mara mbili. Kenya gani? Hii ya William Ruto? Si ndio, hii Kenya tu ya William Ruto, ngoja utaona. Najua hii maneno ya uongo, haikayake sana. Ikienda sana ni 3 months. Mara hii ndio utajua si uongo, kwanzake hata mbunge wetu ametuambia tusilipe kodi. So, nyinyi kama mbunge wenu wanasema watu wasilipe kodi, asiulize barabara kwa sababu itatoka wapi. You! Get out of my face. You mean lazima tutoe kodi ndio barabara itengenezwe? Kwa nini hamna namna nyingine? Sisi hatuna namna nyingine ni hiyo. Mungetafuta namna kwanza. Unajua mnaweza pitisha hii finance bill alafu wananchi walete shida. Hakuna shida na wananchi, ni viongozi wanadanganya wananchi. Si ati kudanganya wananchi. Unajua inasemekana hata sisi tutakatwa ama itakuwa aje? Wale watakatwa ni sisi. Na sisi watu wa kuuza mask tutakatwa? Nyinyi mtakatwa, so you have every right kupinga. Nyinyi muendelee kupinga, lakini hata mkipinga mtakatwa. Kama sisi tutakatwa, hiyo tutapinga. Hata muruke juu, tutafanya hiyo kazi. Mambo ya usinga tutakansu. Tutaikisha kwamba hiyo finance bill imepita. Sasa umeona maneno. Maneno gani? Aki walae mkifanya hiyo, 2027 tutawaangusha. Tuliangusha nyinyi pamoja na Azimio na Uhuru na Raila. Tutaangusha nyinyi tena 2027 together.